narekodi mama, mwangalie huko sasa. Mwana alikuwa anarekodi. Mpatie usiki nitakupiga. Niko na barcode, mtaonekana kwa YouTube, mtaonekana kwa YouTube. Ni vyako. Nitakupiga. Mtakupiga. Dawa kumbe ni kwa kuchao. Kumbe hujui kurekodi. Mimi niko na record ya kwa YouTube. Tulikula biskuti na niliwaleta mama ni mbona machokolate. Mama kona hii. Nando hivi. Hii video tu. Musubiri kwanza mpaka ni barcode. Mama mfunguko na kata. Yes, ndo baba tu. Subiri eh? Chukua sasa. Ndiki ndani kana hivi. Lakini mtaonekana kwa YouTube, msubiri kwanza nitaandika na bajenti. Acha Mungu, najua kurusha kia Mungu. Nitume mwafiki. Mungu mtabarusha. Mahaka wewe kwa kina rusha. Zako mapicha. Na usha onekana, tu hata fanya nini usha onekana. Dakika mbili hivyo. Bado mpaka dakika sita ndo na mama. Nakatala usubiri kwa mimi ni barcode. Sasa utamwona mbalomba ni kuku. Mimi niko na barcode lakini mtaonekana. Walu ingeleta yo simu hapa ni tia hapa kajua tuwaza sikia yo mziki ya hivo. Waundo manga. Tenda da da. Da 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 da. Ta da da ta da da da. Ta da da da. Ta da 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 da. Ta da da da. Iko makina, ngoja kwa juu.